Ebana, mambo vipi? Itambulike kwamba Harmonize kwa sasa yuko Marekani kwa ajili ya tour yake ya The Single Boy. Lakini Harmonize kwa sasa anafuatiliwa na polisi huko nchini Marekani kutokana na video yake moja ambayo aliposti kunako Instagram yake ikimuonyesha Harmonize akipokea kipande cha tunaweza kusema ni bangi labda kutoka kwa DJ Storms ambaye ndiye promoter aliyempokea Harmonize huko Marekani. Kipande hicho cha video ni hiki hapa. Kujaribu kuangalia vizuri utamkuta DJ Storms akimpa kitu Harmonize ambacho kimesokotwa kwa mtindo kama wa bangi. Hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba hiyo ni bangi au la, lakini anafanyiwa upelelezi kuhusiana na tukio hilo. Hapo katika gari unaona pembeni yake kuna polisi ambao gari lao limepaki pale pembeni. Inaonekana polisi hao huko nchini Marekani wanajaribu kumchunguza Harmonize kwa namna moja ama nyingine ili waweze kujua ukweli huo. Na kama Harmonize ataweza kupatikana na hatia kuhusiana na swala hilo, basi anaweza kuhukumiwa kutokana na sheria za Marekani, kwa sababu nchi yetu bado ina haina sheria za moja kwa moja za kuweza kuwahukumu watu wa mtindo huu ambao wanapatikana katika nchi nyingine. Kwa hiyo makosa yao ambayo yatapatikana kutoka katika nchi nyingine watahukumiwa katika nchi hizo ambazo wamekutwa na tatizo.